cha imani kimeweza kufika kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya kuweka mkutano huu na kuweza kufanya mkutano mkubwa kwa ajili ya uanzishwaji wa hiyo Local Church ya Mizeituni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kweli. Bwana wabariki sana. Amen. Huyo ni mchungaji Pastor Masasira, pastoreti ya Kanyama. Kama unavyosikia kwamba hali sifa inaendelea, lengo kubwa ni kuvua zile roho zilizotekwa na huyu mwovu ibilisi. Timu ya imani shirikiana na pastoreti wamejipanga vizuri kukuletea yote yanayojiri katika viwanja hivi kwa siku nne. Kwa hivyo nakusihi sana mtazamaji wangu, usiondoke. Asante kwa wote mliofuatilia. Mimi wetu Pastor Nacheli Chofre Mungu kutoka Dar es Salaam, Filipo Magwano popote ulipo, Michael Kumasile kutoka kule Kwilu, lakini Eric Kimuita popote ulipo, Mungu akubariki sana, na timu nzima ya imani na kanisa zima la pastoreti ya Kanyama hapa jijini Mwanza. Kanyama ipo Kisesa, Kisesa wilaya ya Magu kabisa. MCC tuko live kutoka hapa, usiondoke mpaka mwisho matangazo haya, hakika utabarikiwa. Tumishi, kabla tujaenda kuungana wenzetu, tunahitaji maombi, kazi ikaenda vizuri sana. Basi tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo kubwa. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mwamuzi na mwakilishi wetu katika maisha yetu yote, wewe ndio unayejua roho za watu ambao wamepotea katika dhambi na unahitaji kuwatoa katikati ya dhambi walizobobea, ili kwamba wakaweze kupata uzima wa milele. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya mkutano mkubwa, ili kwamba kazi yako ikaonekane na watumishi wako uliowaandaa, timu ya imani wakiwemo watumishi wako wahubiri wa injili, mchungaji Kanyumi pamoja na mchungaji Jem, mchungaji Kapongo, ikiwapo na mimi mchungaji Masasila. Tunashukuru sana kwamba umetuandaa pamoja na watumishi wengine wote na kwaya zote, Baba, zikahudumu katika mkutano huu. Tunaomba baraka zako, ewe Mungu, ukaonekane, ukainuliwe, ukatukuzwe, na jina lako liweze kuinua zaidi na zaidi. Asante kwa kila mmoja ambaye moyo wake umeuandaa kupokea baraka zako. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wa maisha yetu. Amen. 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 Hewani wako AC wanachama Kanyama kwaya hapo wanaimba, lakini baada hapo kuna kusema kwaya, kusekwa kwaya, lakini AC jana kwaya Makongoro wana Kikundu pia wako na kuleta nyimbo mbalimbali za kumsifu Mungu na kumwabudu pia. Basi karibu tuungane wenzetu walio katika viwanja vya mkutano. Mimi ni msanii wa Zepiki wa sambamba naye Pastor Masasila, mkuu wa jimbo, mkuu wa pastoreti. Barikiwe sana. Asante sana. Amen. Barikiwe sana. Amen. Asante kwa kuja kwetu. Amen. Asante sana. Barikiwe sana.